Na sasa ni mwenda sehemu sita ya pana zini kusonga mbele unaita The Warriors. Yapa ni kutoka Full Respective Family. Na The King kama kawaida. Tende sambamba moja kumoja. Mashuja. Mtia wasema kwa gharama yote ni basi ni lazima kuweza kulinda daraja la looting. Mheshimiwa, vipi? Tiana ametoroka, Tiana ametoroka, anambia ndio. Inaonekana atakuwa ameweza kuchukua farasi na ameweza kukimbia naye. Hakuna muda wa kuweza kupoteza, ni kusonga mbele tu. Ile dogo ambaye ni mpiga mizinga inasemekana kwamba ametoroka kwa sababu haonekani. Tumebakiza kilomita 15 kuweza kufika looting. Waambie kila mmoja kwamba atakwenda kuweza kujipumzisha kwenye msitu. KMT anasema kwamba haijalishi nini kitakachoweza kutokea, watu watakapoweza kuja hapa ndipo mahali pa kuweza kuchukua maisha yao. Msituni ikabidi kuweza kupumzika. Mheshimiwa, yu alifika tena, iko mwenyewe, wanashangaa liao iko wapi, na wengine ambao alikuwa nao wako wapi? Wengine wako wapi? Wamejitoa sadaka wenyewe. Na Lia hakujibu kitu, alikaa kimya. Hii hapo ni siku 29. Tuna kipi cha kufanya kwa sasa mheshimiwa? Liao hayupo. Makombedi, najua kwamba wote mmechoka. Bila shaka mnahitaji kulala kwa muda mrefu. Sisi sote ni ndugu. Na sihitaji hata mmoja akaweza kupoteza maisha yake maeneo ya Looting Bridge. Liao tuko naye tena. Tumebakiza kilomita 15. Hatuwezi kumsubiria. Ni lazima tuweze kusonga mbele kuhakikisha kabisa kwamba tunakwenda kupambana na maadui. Lengo letu ni moja, ni lazima liweze kutimia. Imani yangu yote naiweka kwenu nyinyi. Tusongeni mbele. Let's move. Hakuna haja ya kumsubiria Liao kwa sababu tuko naye tena. Lakini wakati wanasonga mbele, wanageuka kwa mbali kuweza kuangalia kwenye giza lilokuwa na ukungu. Mbali kabisa. Mungu wa vita anaonekana kidume. Kajichokea mno. Lakini bado ni mzima wezi amini. Hakuna anaweza kuamini kwamba Liao bado ana survive. Ahadi yake ilikuwa ni moja, kwamba hawezi kufa mpaka atakapoweza kutana binti yake. Mwanaume huyo hapo, hakuna aliyotegemea kwamba kicheche bado anaishi. Yuu hakuweza kumwona kwamba mwamba kapitia kuna gani. Baada ile bomu tukuweza kuanguka, kila mmoja alitupwa kivyake. Kumbe kicheche anaishi. Hapo patamu. Hapo nguvu nafikiri bado inaongezeka, na shughuli ni nzito kwa sababu ni moja kati ya mashujaa wanaweza kutegemewa sana kwenye hiki kikosi cha Red Army. Na amepigana vita vingi mpaka sasa hivi anaishi. Commander Young aliamini sasa hapa ana mtu.
hapa ana mtu. Yes. Hiyo ni sita. Wamebakiza kilomita 15 kufika kwenye daraja la Luding. Na upo ulinzi wa kutosha sana wa KMT. Na mbao kadhaa zimetolewa, zimebakizwa minyororo. Wasiji wakavuka. Kiamkia kwenye maji, biashara imeisha. Twende baba. Nam. Here we go. Mchaka mchaka unazidi kusonga. Wengi wao walifia njiani kabla ya kuweza kufika Luding Bridge. Historia hii ni historia ambayo imeandikwa na ipo. Hadithi ambayo mchina aliweza kuvunja rekodi kwa kutembea kilomita 160 kwa usiku na mchana na kuweza kuzimaliza. Kilomita 160 kwa mguu. Elewa hilo. Kuna farasi, hakuna gari, kwa mguu. Ipo katika historia ya dunia hii. Vita ilikuwa ni kali, lakini hawakusita, hawakurudi nyuma. Pige wa garagaza, mziki ulikuwa ni mzito. Kote walipenya bila kujali. Dogo anakimbia huko, anasema tunakaribia kufika Luding Bridge. Lakini wakati anakimbia, naye pia alipoteza maisha. Wanamuita Shan. Shan, uko salama? Shan, uko salama? Amka. Timu ya pili kazungukia upande wa pili wa mashariki. Anasema amekufa wakati alivyokuwa akikimbia. Alo. Mwisho kabisa tumeweza kutoboa kilomita 120. Na tumefika Luding Bridge. Inanibidi niendelee na kazi. Nikiwa kama kiongozi wa kikosi cha kwanza, nahitaji kupita hapa na kuhesabiwa moja kati ya mashujaa wa taifa hili. Leo akiwa na timu yake aliyotaka vijana wapumzike japo kidogo. Luding Bridge. Ndio hapo baba, wapite. Naona mbao zote zimetolewa. Alafu ulinzi mbele ni wa kutosha. Walisoma ramani kuweza kuangalia, walijua kabisa maadui wako mbele. Na ametoa hizi mbao kwa sababu ya kuweza kuwapa wakati mgumu wao kuweza kuvuka. Hakuna njia nyingine ya kuweza kukatiza hapo, ni lazima kuweza kupita katika zile cheni. Zipo cheni 13. Kamanda Yang anasema tunayotakiwa kuweza kukifanya kwa sasa ni kitu kimoja. Hatuwezi kuingia sasa hivi. Ni muda wa kuweza kujipanga. Ila kesho pakipambazuka, kwa sababu ukicheki muda wa sasa hivi ni saa 10. Ila kesho pakipambazuka, tutapigana kufa. Hakuna njia yoyote ya kuweza kurudi nyuma. Tutapigana mpaka mwisho. Kama ni kufa, watoto wafie kule mbele. Lakini hakuna kurudi nyuma. Kila kijana alijitambulisha. Waliandaliwa vijana 22 ambao ni mashujaa watakaweza kupita kwenye ile daraja. Binti wa kike akaja kukutana kakake. Hata kubeba nini? Anaambia hii. Babu ndo aliweza kunipatia. Haiitwi waterproof, inaitwa bulletproof. Yaani kizuizi cha risasi, ni ngao. Hawa ni mashujaa waliweza kuandalia 22. Watakaweza kutangulia kupita kwenye zile cheni. Binti anasema sijapewa jina mpaka sasa. Tumpe jina gani huyu mtoto wa kike? Ataitwa Dadu River. Yaani mto Dadu, kwa sababu aliupita wakati yuko kwenye matatizo na hakujali. Kwa hiyo akamuita huyu mtoto Dadu River, mto wa Dadu. Hoti. Jina zuri. Ya. Anza. Kuchi kini pulu. Inabidi uweze kumfuata chief kwa kila kitu ambacho anakisema. Na inabidi uweze kuwa makini zaidi. Nayo kitakachoweza kulinda ni kipi? Anasema nitabeba hii. Itakuwa mstari wa mbele. Yenji dama. Yapu jibieshao. Wele jenja. Vipi yu? Watuwe ganza chadar haudua. Kama utaweza kujali nabidi uweze kuudi nyuma, kambia ya pano. Si utaweza kuudi nyuma, aijalishi kwamba umri wangu ni mkubwa. Ntaongoza chikikosi cha mashujaa mpaka kukisha kwamba tunavuka pale. Lakini baada ya muda tiani anafika, tena akiwa mbalisha na jina kabisa. Anajiita jina la bwana mdogo ambaye alimbeba na kufariki. Yuko na mzinga wake. Walijua amekimbia.
Wang Dongyu yuko hapa. Nahitaji kujiunga na hiki kikosi kwa ajili ya kuweza kupambana na vita hapa. Tian, ulikuwa wapi? Situ Tian. Naitwa Wang Dongyu. Nahitaji kuwakilisha jina la kijana aliyeweza kufa kwa ajili yangu. Nahitaji kuwa shujaa. Leo naomba uweze kuniruhusu. Nitapambana, sihitaji malipo yoyote, bali napigana kwa ajili ya watu. Ikiwa uko hapa, basi sisi wote ni ndugu. Onyesha wewe ni nani. Onyesha ulichokuwa nacho. Kwa mara ya kwanza alivalishwa kofia ya Red Army. Na saluti. Mtu kama huyu wanamtaka kwa sababu ni faida. Mlengaji mzuri sana wa mizenga. Jamani, jana maadui zetu waliamini kabisa kwamba tutaweza kutoboa kilomita 160. Lakini kwa sasa utakuwa na wasiwasi baada si kufanikiwa kuweza kutoboa kilomita 160. Lakini pia wameweza kutoa mbao ili kuweza kutupa wakati mgumu wa sisi kutokuweza kupita kwenye ile daraja. Kuna cheni zaidi ya 13. Lakini naamini kwa mashujaa 22 tulikopo nao hapa, ni lazima kuweza kuonyesha maadui zetu kwamba kila kitu kinawezekana na Red Army sio watu wa kuweza kudhibitiwa. Lazima tuweze kuipata Looting Bridge. Siku ya siku inasubiriwa. Mashujaa 22 watatangulia mbele na wengine watakuwa wakiwa cover. Mambo ni mazito. Itakuwa kuwaje? Wanaume wa shoka hapa 22 hao wakiwa ni mmoja hapo, kila mmoja akiwa na ndoto yake. Yupo anasema kwamba anahitaji kuweza kufa kama shujaa na jina lake liendelee kuishi. Ni yuu. Bwana mdogo anasema hata kama nikifa, heshima ibaki kwa dada yangu. Lakini pia leo naye anazungumza ya kwake. Kwamba hata kama atakufa, jina lake libaki na ulinzi pia uwepo wa kutosha kwa mtoto wake. Bwana mdogo naye pia wanaweza kumuita Tiana ambaye amebalisha jina kwa sasa. Anasema kama akifa kwenye kaburi lake, kabla ya jina lake alijiweza kuandikwa kwenye kaburi, basi yatangulie majina manne: The Red Army. Yani majina manne yatangulie kabla juu ya jeshi ambalo analitumikia. Liao aliamini huenda anawezekana kuweza kufa. Alimwambia kamanda wake, jina la familia yangu pamoja na binti yangu liko chini yako. Kambia hapana. Usije ukamteua mtu yote kuweza kumlelea mtoto wako. Niahidi kitu kimoja Liao, kwamba tutaweza kukutana ng'ambo ya pili ya daraja, nayo ndio pekee wa kuweza kumlinda mwanao, sio mimi. Binti yako bado anaishi. Kwa hiyo sasa ni kuelekea kwenye daraja. Cheni 13. Mashujaa wakatangulia. Hapa ni pazito, sijajua kama watafanikiwa. Tukutane katika finali. Hii hapa ni mwisho katika sehemu ya 6, wanaita The Warriors na The King himself. Ni kuambia bye bye. Katika sehemu ya 7 finali, kipi kinakwenda kutokea? Tusubiri na kuona.